kapan ni Dem Days? Na sasa wewe kama haujaangalia Dem Days, sijui wewe unafanya nini huko my friend. Kabisa. Kama uko pale nyumbani na umeboeka, tafadhali ingia pale Dem Days, usikie mastori story mzuri mzuri, ubabike pia. Yeah, DJ Shiti hapa na hapa ni Dem Days. Ukikosa kufanya Dem Days, utaambia nini watu? Shaka, let's support.